Kwa majina naitwa Ibrahim Omar Manyenze. Mimi ni mkazi wa Kwale Township. By professional mimi ni plumber. Na kozi ya plumber nilisomea kupitia shirika la kiserikali ambalo ni KEOP under World Bank, na nilisomea mwaka 2018. Nikaenda nikafanya mtihani wangu Ukunda Polytechnic. Baada ya hapo nika apply attachment na internship hapo Kwale Sewage Company, ambapo nilikaa hapo. Baada ya hapo nika join na maplamba wengine nje ili kugain more experience. The more nika gain experience, peka kafikia point nikasema saizi kulingana na hizi skills zenye nimegain, nikaona acha na mimi nijifungue mwenyewe, niwe na account yangu binafsi kama plumber wa kujitegemea. Na baada ya hapo nikang'ang'ana, nikaona kwamba nimefaulu kwa hatua fulani. Sasa nikakaa nikafikiria, nikaona saizi kwa sababu niko na marafiki wangu wengi ambao huwa naona kijiweni. Mwanzo nilikuwa sina hilo wazo la kwamba ni wajoin, lakini nilipoona kwamba hata hawa wana need ya kupata help kutoka kwa watu ambao tayari washaanza kupiga hatua kimaisha, nikaona itakuwa si vizuri kama nitakuwa na ujuzi na nimekalia peke yangu. Nikaonelea niende pale niwaongeleshe na mimi niweze kuform group ya mayouth ambao tutafanya kazi na wao. Na nashukuru Mungu kupitia hilo niliweza kufaulu, kwa sababu kwani niliweza ku-enroll some youth ambao nafanya nao kazi mpaka saizi. Naweza jivunia kwamba kuna baadhi tayari washatoka ambao saizi nao pia ni mafundi, na pia bado saizi niko na wao wengine ambao nao pia wako kwa huo msururu wa kuendelea na hiyo kazi. Sasa nikaona kwamba hii inaweza saidia kwa njia moja ama nyingine, at least kwamba ajira hata kama hakuna, lakini vijana wako na ile hari na moyo kwamba wanaweza wakafanya kitu na wakapata riziki. Ndio nikaamua kwamba na mimi nitoe wenzangu, kwa sababu tayari na mimi nishatoka, nisiwe mchoyo, nitoe wale wenzangu wenye wako pale maskani na wao pia waweze kufanya nini, kupata ujuzi na waweze kujikimu kimaisha. Kazi ambazo nafanya mostly ni kuweka shower, mostly yani plumbing tu ndani ya nyumba. Ndio na deal nayo sana, kwamba tunaweka shower, tunaweka mifereji, tanks, pumps, vitu kama hivyo. Hata wakati mwingine pia mtu akiwa kona line anataka kuweka line ya maji kubwa, nafanya pia hiyo, sababu niko na experience ambayo niligeni kutoka kwa ile kampuni ya maji ya Kwale. Changamoto ambazo unapitia, nilisema kwamba wakati mwingine unapata kwamba kazi imetokea, lakini sasa upande wa kudeal na client, iza kwa labda client alikuwa kwa fundi yule alikuwa amezoeana kupelekana vile upande wa malipo. Sasa inakuwa ni changamoto kwamba unaweza kuwa umefanya kazi, lakini baada ya malipo mkao unasumbuana na ule mteja. Alafu pia wakati mwingine ni kwamba unaweza fanya kazi ukapata kwamba labda venye ilikuwa umetarget ifike ile target yako inakuwa ni changamoto. Lakini all in all tunashukuru, sababu naweza sema kwamba challenge is part of life and experience pia. Kitu kingine ambacho so far naweza sema kwamba bado tunapitia ni kwamba the more tunakuwa, the more mambo yanazidi kuchepuka. Sasa inafikia point kwamba unazidi uwe mbunifu zaidi. Usikae tu pale, unabidi uendelee kusoma. So chenye ambacho labda nitashauri vijana wenzangu pale nje ni kwamba saizi maisha yako tight. Na tukiangalia kwamba ukisema unategemea wazazi, nafikia point mzazi naye pia anachoka. Inaweza kuwa labda mlikuwa mko wawili, sasa labda mko watatu. Sasa unapata ule mzigo kwa mzazi unazidi kuwa namlemea. Sasa na aji vijana wenzangu kwamba tusikubali tukawa mzigo kwa wazazi. Acha tujitoe. Ukiona kwamba umekomaa, umemaliza shule, basi ni ya msingi ama ni ya sekondari, usikae tu idle. Ukiona mtu tayari amepiga hatua, amfuate tu, mwambie bro, nimeona hii kazi yako, hata mimi naweza kujifunza na nikapata kitu. Naomba tu nisaidie kwa skills ama hata kunishukua kama kibarua, na mwisho wa siku nisikae pale garden nikaambulia patupu. At least nikifuatana na wewe, hata kama nitakosa, lakini nitakuwa nimepata ujuzi. Sasa na washauri vijana wenzangu wazidi kujituma, wasiwe na ile mentality kwamba serikali haina ajira, siku hizi maisha yamepanda. Lakini naamini hata Mungu mwenyewe amesema anapeana kwa yule mwenye anajituma. Kwa hiyo hata vijana wenzangu pia tusiwe na hizo mentality kwamba hakuna ajira basi tukae pale tushauriane vibaya, kwa sababu sasa tumeona kwamba vijana wengi wamejihusisha kwa madawa ya kulevya, kushika watu kabari, vitu kama hivyo. Sasa mimi sionelei kwamba hilo ni wazo zuri. Naonelea kwamba ukiona kwamba saizi umeshakuwa rijali na umekuwa mtu mzima, uko na nguvu zako, jaribu kutumia zile nguvu na ile elimu yenye uko nayo, utafute 2-3 mahali
tuna kazi nyingi sana ambazo unaweza kufanya hasa za mikono. Kazi ya mkono haitupi. Mwenyewe binafsi gain mambo mengi kupitia na hiyo kazi tu ya mikono. Ningependa kupeana wito kwa serikali yetu ya Kenya kwamba percentage kubwa ni vijana kwenye nchi yetu, na vijana ndo kila kitu, ndo tegemezi la baadaye. Kwa hiyo ningependa wajaribu kuwaweka kwenye program zao kama venye walikuwa na program ya KEOP. Pia ningeomba serikali yetu iweze kubuni program zingine zaidi ambazo zitakuwa ni advantage kwa mayouth, kwa sababu tumeona kwamba mayouth wengi, mtu amesoma mpaka university, ameenda colleges, lakini ajira hapati. Lakini kama watakuwa na idea zaidi kama ile ya KEOP, naamini vijana wengi watakuwa na sababu ya kusmile, kwa sababu opportunities zitatoka, waweze kupunguza ile karo, kutoa vile vikwazo ambavyo vinajua kabisa vitasababisha youth kama yule asiweze kupata elimu. Vile vile pia ningependa kushukuru mradi wa Shared Future kwa hatua yao yenye wamepiga. So far ninasema kwamba wamejitahidi sana, kwa sababu wameweza kuhamasisha vijana, wametoa wito mkubwa sana kwa sisi vijana, wanajitolea. Na pia ningeomba kwamba wasivunjike moyo, wasigive up, waendelee hivyo hivyo kuimarisha vijana. Naamini malengo yao na targeti zao zitafika, kwa sababu mpaka saizi naweza sema kwamba wamepiga hatua kubwa sana kuimarisha vijana upande wa amani, na hata kuwahamasisha at least wajitoe vile vile, kwa sababu unaona saizi watu wengi saizi wanazidi kuelewa maana ya maisha ya baadaye. Mtu akitaka kuwasiliana ama kutaka huduma zangu anaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo inapatikana 24/7, kwa sababu hiyo ndio ofisi pia, ambayo ni 0705091948. Vile vile pia niko na email, naweza nitafuta kwa email account ambayo ni manyenzoibrahim@gmail.com. Location napatikana kwa Township, niko tu within, ukishafika hapo utanipata tu.